ni Lamonik from Lamoniketv. Yeah. One of the swali simple tu yani. So, watu wengi wanasema Andrew Kibe ni comedian sana kama ni. Umeza semaje kuhusu hilo? Nimesema more and more from you. Tuko na vitu mpya mpya zinakam. Mm-hmm. Sasa hivi tunamalizia kushoot mics. Okay. Ndio inakam soon. Mm-hmm. Then kuna zingine mbili pia ziko chikoni. Okay. Sasa tupate swali kutoka Nairobi TV. Jamal hapa kutoka Nairobi TV. Niliona pale ukiojiwa na SPM au ulikuwa umeulizwa una date nani? Na ukajaribu kulenga lenga, leo tulikuwa tunauliza kama unaweza tuambia tu mtu una date. So leo mwanike huko ndio tujue. Na date Rihanna. Rihanna mgana? Moja. Rihanna mmoja. Mwileko na ball. But tulisikizana tusitangaze. So hiyo ball ni yako? Hapana, sasa tulidecide tuchukue huyo boy wasiwafikirie ni yeye juu tunataka kucheza loki. Leo niko hapa jo industry. Huwa staki kudivert attention ya kitu. Manake nataka tu focus na show ya leo. Naweza ongelea story ya dating. Hiyo ndio iko conversation. So siku ile kutakuwa na show ya dating, tutafunguka si wote. So unaezaambia nini like upcoming comedians ama mtu mwenye ako pale chini ana try ku come up? Hakuna anga upcoming, ni iko kwa akili. Hiyo kitu na dundi watu wengine wanadu ni vile wako tu na confidence sai juu. Watu wanawajua. So basically you people are not doing the wrong thing. It's just a matter of time to get your name out there. Okay. Yeah. Umekosea pia tu kuanza kutuambia tunajua tu Butita, tujui your real name, labda pia mafans wajue who is Butita. Ni Eddie Butita, very real name. That is your real name? Yeah. Okay. Yeah. Sawa sawa. Kuna mtu wako na swali pale kabla tumalize? Yani ni Lamonik from Lamoniketv. Yeah. One of the swali simple tu yani. So watu wengi wanasema Andrew Kibe ni comedian sana kama ni. Umeza semaje kuhusu hilo? Nimesema nitaenda kumtafuta huyo Andrew. Nimesema aitwa Kiki. Nitamtafuta niweze kuona na alikutaja pale alikuongelea leo. Natajwa mimi huwa natajwa mara mingi. Hata sasa hivi leo tunazungumza hapa kuna mali natajwa. So utaenda kumtafuta? Nitamtafuta nimuone. Okay, sawa sawa. Si ku divert attention tena. But ni swali tu moja yenye nadhani inahusu bado. Naona last year ulitolewa ngoma nyingine nzito pale inajiita character development. Inaweza kuwa your ex kama hiyo movie hiyo series ulikuwa umetoa ilikuwa ni like an a way to get to tell the audience what really happened, because kwa hiyo line kuna line yenye anasema analeta rafiki yake then mtu anapita naye. That's a predetermined question, so when you are told to focus with the today's occasion, focus with it bro. Next. Sawa sawa, tunashukuru sana Butita for your time and thank you so much, we appreciate by the and you're doing amazing job pale YouTube. Kuna watu wanakuangalia sana, by the way watu walikuwa wanasema tafuteni Butita, tafuta Butita, now at least you here na ume. Sawa, anytime. Thank you so much. Anytime. Sawa sawa, tunashukuru. Yeah. Okay.